Namna ya kufuta channel, kufuta channel au kufuta kila kitu kwenye TV yako kwenye decoder ya Startimes ni hivi. Kwa utabidi ufuate process kama inazifanya. Unaminya batani hii hapa chini. Hii hapa. Okay, itakuja kitu kama hicho hapo. Ikishakuja kitu kama hicho hapo, unaihamisha hii iende pembeni. Ipo sehemu ya ITV. Kwa unaenda pembeni, then unapandisha, unatafuta sehemu iliyoandikwa setting, kwenda kule pembeni. Unatafuta setting hapo. Okay. Ukishapata hiyo setting, unaminya okay. Unaminya okay. Ukishaminya okay, unakuja sehemu imeandikwa hii hapa, imeandikwa decoder information. Kwa unashuka mpaka sehemu ndio decoder information hapo. Unaminya okay. So nadhani hapa kama shayona hapa ndio imeandikwa restore default setting. Kwa ukiminya hapo na maana kila kitu cha kwenye decoder kinafutika kila kitu. Kwa mimi ndaminya okay. Then ukwambia hapa ingiza pin za password yake ni 0, zote ni 0. Kwa jaza 0 mpaka mwisho. Kwa ni 0. Yeah. 0 tu na then unaminya Yesu I love you, natamani muda wote niwe nawe. Okay, hapo napata tayari ushafuta kila kitu decoder yako. Hiyo mpaka siku nyingine nitaelekeza kitu kingine.